sisi kama viongozi tuliochaguliwa mheshimiwa baba ndio tunawaangusha kwa muda mrefu. Mimi nazungumza nikiwa MCA wa kipindi cha tatu. Tumeanza ugatuzi, tunaendelea na ugatuzi. I'm the senior most MCAs pale Kwale. Tulimpatia dada yetu Anifa kuweza kumkuza naye aweze kuona majukumu ya majority leader. He was the majority leader the other time. Mheshimiwa rais wetu, hiki kitabia cha watu kuunda ODM wakati wa uchaguzi alafu tukimaliza uchaguzi watu wanatukimbia, ndicho kitabia ambacho kimetuzorotesha hapa Kwale. Na hata wakati ule wa uchaguzi tunakuwa na madoadoa mengi. Unapata kuna kiongozi rais wake ni baba, gavana wake ni wa Wiper, mbunge wake ni wa ANC, MCA wake sijui ni washirikisho. Hii ndio hali ambayo inatumaliza baba hapa. Sisi wengine kufikia hapa tulipata shida sana kwa sababu ya ukosefu wa msimamo na umoja baba. Lakini tumeshikana na chairman. Tumeshikana na chairman na tumeahidi ya kwamba kuanzia sasa hiki chama hakitakuwa kama kilivyokuwa kinabebwa hapa Kwale. Tunasema kama si sasa ni sasa hivi. Asante sana, mimi nataka nikomea hapo bwana. Asante sana senior, basi nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mheshimiwa ajitambulishe. ODM Baba Team. Kwa majina naitwa Amanda James Nyakiti, nominated MCA. Kwa nataka kusema hivi, kama sisi ni watoto wa Raila Amolo Odinga, hebu tuonyeshe watu kama sisi ni mtoto wa Raila. Si leo na unaenda kusifu jirani huko alafu kwenu unaacha inasambaratika. Let us all stick to ODM. Asante. Asante sana. Huyo ni nominated MCA kwa mara ya pili, nimpatie mheshimiwa aweze kujitambulisha. ODM hoye. ODM hoye. Basi baba Raila Amolo Odinga pamoja na meza kuu yote nikiweza kwenda kuzingatia itifaki zote, waheshimiwa wajumbe, delegates, assalamu alaikum. Kwa majina ni mheshimiwa Magawari Mwasoko Mwanyae. Ikiwa hilo litakusumbua, ita beacon ya Kwale County, ndio mimi hapa hivi. Baba usitie shaka, mi nataka tunikueleza kwamba tuko na wewe, tuko imara na tutasimama na wewe mpaka kieleweke. Katika lugha yetu ya Kiburuma huwa tunasema ya kwamba unaweza iba ngoma ya mtaani, ila shida tu ni wapi utapiga vizuri. Waliiba ngoma ya mtaani, lakini tumewaona jinsi wanavyosumbuka ni wapi wakaipiga ile ngoma. Hiyo basi baba usitie shaka, sisi tukiwa tuko hapa Kwale tuko imara na tumeamua kwamba tutasukuma chama kipande ngazi na kiweze kuendelea. Mimi kama mjumbe niliyechaguliwa na chama cha ODM kati ya vyama vingine pale Makina, mimi nasema asante na nitaendelea kupigania chama hiki tukiweze kwenda kusonga mbele. Asante sana. Asante. Labda tu nimekosolewa kidogo, Kilifi hawakuzungumza hata mtu mmoja. Naam, kwa sababu kosa limefanyika hapa mheshimiwa Hanifa. Baba alikuwa amesema tuwape ndugu zetu MCA nafasi wataje majina yao. Lakini wameingia kusema maneno mengi na kwa sababu wasemaji ni wengi. Aidha tukubaliane kwamba utataja jina ama tumwambie huyu atakusema jina lako ukiwa mahali umesimama. Sasa uamuzi utakuwa ni wewe. Wale wamesalia tafadhali tujiintroduce tu, salimie baba ili wasemaji wengine pia wapate fursa. Nani amebaki mmoja? Naam. Mheshimiwa Koki.
Oh. Jitaje.